leo tuko hapa kwa ile program ya Mama County kwanza. Happy Easter holiday. Niliona hii itakuwa siku mzuri nifanye hizi hii event. Mimi utembea constituency to constituency kuongea na watu wangu. Usipoongea na watu wako utajua ile shida wanapitia. Sasa hii watoto wamefunga shule. Kuna mwenye atakwambia mimi hakuna mtu alinikataza nikikaa na mvulana nitapata mimba. Sasa tutaongea na watoto wetu hapa, wazazi wape watoto kazi wanafanya kule nyumbani, ma assignments wawakataze, wawambie ukicheza na mvulana ni kama umecheza na kiberiti kwa na moto itakuchoma. Lazima tuwaongeleshe, vitu zingine ni lazima kama wazazi. Na mimi kama Mama County hata nimeshangaa sana, jana mvua ilinyesha hapa vile tuko hivi inakaa itanyesha jioni. Lakini mkiangalia wamama wanateremuka hapo chini wanachota maji wakirudi. They are wasting time. Hiyo time ya kuchota maji wangekuwa sahi shambani ama wako sokoni wanauza wakitafuta pesa. Kisi hatuna good mechanism ya kufanya water storage. Ndio sababu mimi wakati nilianza kutembea nilifahamu kwamba lazima nitengeneze borehole. Hii borehole ilikuwa na solar, sio Kenya Power. Si Kenya Power, unajua kuna bills zao ziko very exorbitant. Najua kabisa na sijaribia hiyo kampuni jina. So siweki stima ya Kenya Power, na wawekea solar, na wawekea water tower. Sasa hiyo water tower ni ku encourage kufanya water storage. Watu wakikuwa hapo karibu watachota maji, wengine hata wenye wako na pesa vizuri kama hivi shule wataweka hiyo, wafanya reticulation ni kuweka tu ka pipe na maji inaenda kwa shule, watoto wanachota kushinda watoto wanaenda mtoni. So we want to save time. Time is money. If your time is wasted, you can't do anything. Leo hapa tumebadilisha charity mission. Initially tumekuwa tunatibu jiggers peke yake. Kupitia NGAF na waisani tumepata dawa mingi sana. Hapa watu watatibiwa. Na watu waogope, hata mtu akienda kwa na daktari anamuuliza uko mgonjwa wapi. Kama alikuwa tu na shida kabisa hata anasema anajikuna huko kwa private part, anaambia daktari anajikuna huko kwa mgongo. Madaktari ni wanajua, wanauliza kweli ni mgongo, anaanza kukubembeleza mpaka unafikia pale shida iko. So tukifanya hizi medical camps watu watakuwa na wazi, watakuwa wanasema kweli watatibiwa na watakuwa very productive kwa zile kazi zao wanafanya.